Na hiyo official ni miongoni mwa mastaa ambao wamejitokeza hapa hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kuaga msiba wa marehemu Simon. Na mambo zetu. Poa. Asante kwa hiyo tuseme. Marehemu Simon ulifahamu katika kipindi gani? Kipindi tunashuti video yangu ya kwanza ambayo tunashuti Simon, nimefanya Simon kucha Limoni Central. Na mimi ndio nilikuwa video kwa 2016. Ilikuwa ndo video yake ya kwanza. Ya kwanza. Ya kwa kweli. Kama ulimshirikisha. Mimi nilikuwa video vipi? Wakati tunapata taarifa ya msiba Simon, walipigia simu direct au kuna mazingira fulani waliyatengeneza? Hapo mimi nilikuwa niko Mwanza kwenye show, kwa hiyo kabidi nigeuze nije kwa ajili ya kwa msiba. Kwa umefika jana? Nimefika na ndege ya usiku jana. Pole sana. Na safari ya kuelekea Dodoma wewe ni miongoni mwa umekuja tu. Lazima ni ndio sababu ni wa nyumbani, tumetoka wote nyumbani na tushafanya kazi toka tuko chini nyumbani, kwa hiyo ni lazima kukose. Na kulikuwa na mipango yote ya kazi labda kabla ya marehemu aje kutana mauti. Na tulikuwa alikuwa anakuja sana ofisini kwangu, tunashauriana. Anaoniambia vitu vyangu vya nyuma mimi na Moni. Yaani ni mtu ambaye alikuwa yaani mtu wetu wa karibu sana. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia alikuwa anakushauri au anakupa wanazungumza na wewe kuhusiana hata na mahusiano yako na Moni. Yeah, sana kwa sababu ninapokuambia kwenye video mimi kwa video vixi na yeye anaimba na Moni. Kwa hiyo tulikuwa ni family. Umeelewa? Hata video yake ni shoot for free. Yeah. 5 years ago. Wakati anazungumza naye kuhusiana na issue za mahusiano, kuna siku yote ambayo ushafikiria labda kuna siku nitamuelewa Simon anachozungumza? Unajua hapa tuko msibani, ngoja tu tumzike basi, hiyo vitu vingine sidhani kama vizuri kuongelea. Pole sana. Ni miongoni mwa watu wa karibu sana na marehemu Simon na tuko naye hapa. Tunloading inakuja mtangu. Namshukuru Mungu sana kwa sawa. Pole sana msee. Asante sana, pole na wewe pia. Asante, ni miongoni mwa watu wa karibu sana na marehemu Simon Bernard. Simon. Ndio. Na nafikiri baada ya msiba huu lazima utakuwa umeshtushwa sana na umehuzunika sana. Kwa tunataka kufahamu labda na mazingira gani ambayo ulikuwa unaishi na marehemu Simon kabla kurutwa na mauti. Simon tulikuwa tunaishi naye kama familia. Unajua sisi pale Tongwe tunaishi kama familia. Kuna vijana wengi na ni studio lakini pia ni na familia kubwa, yani kuna bibi mkubwa, kuna vijana, watoto wengi sana. Kwa hiyo Simon tulikuwa tunaishi naye kama familia, ni kama familia, unanielewa vizuri kwamba tukalala wote, tukaamka wote hivyo, yani tulikuwa tunafanya kazi wote familia, naweza nikwambia unanielewa vizuri. Tukio la kukutwa na mauti marehemu Simon, ulikuta ukiwa katika mazingira gani? Ulikuwa nyumbani au ulikuwa wapi? Nakumbuka siku moja kabla ya tukio, mimi nilienda ofisini, kuna kazi nilikuwa nafanya, nikakutana na Simon pale, tukasalimiana fresh, nikaingia ndani studio, mara mwisho nilimuita mtandatu akaitika akasema naam mwanangu, afu mimi nikaingia ndani, yani ndo mara mwisho kuongea naye. So baada ya kuingia ndani nikafanya kazi zangu, nikaondoka. Nilifanya kazi zangu saa 12:00 asubuhi nikarudi nyumbani Base Beach sababu studio kwa Masaki. So baada ya kurudi nyumbani nikalala, nikaweka simu silence. So baadaye saa 9 naamka nakutana na miss calls za kutosha za watu nawafahamu. Nikabidi nyingine angalie message, nikakuta kuna message ambazo zote zinafanana, kwa hiyo nikajua kumbe hili tukio ni moja. Kwa walikwambia direct kwamba bwana tumepata msiba ndugu yetu Simon, au kuna namna ambayo wamekufikishia ujumbe yani ili wasikuumize sana au wasikupe shock? Wanangu wote nadhani message zinafanana. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo wao watawa pia wanaponitumia message wao sawa wanamtumia mtoto wa kiume. Yep. Ukipewa nafasi mzungumzia marehemu Simon Bernard. Ndio. Unaweza kumzungumziaje? Maana hapo wengi labda hawamfahamu au wengine walikuwa wanamuona tu Simon hivyo, yani hawajai kuwa karibu naye. Wewe tunakupa nafasi labda mzungumzie marehemu Simon, wengine wafahamu alikuwa ni mtu aina gani? Simon alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, alikuwa ni mtu charming, alikuwa ni mtu ambaye yuko humble, kila mtu rafiki yake. Alikuwa hana noma na mtu yeyote. Alikuwa anapenda kucheka na kila mtu na kitu kingine. Alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na alikuwa anapambana katika hali za kupambania ndoto zake za muziki wake. Naweza kusema tumepoteza jembe au kijana ambaye mpambanaji katika swala zima la muziki. Yep. Kama producer wa Tongwe, kuna ngoma yote ambayo labda tayari kuna project yote ambayo labda mlishaiandaa wewe na marehemu lakini kwa bahati mbaya tulikuwa na nyimbo ziko ndani ambazo kwa zitoke baada ya nyimbo yake ni wewe, maana nyimbo mwisho kumfanya ilikuwa ni wewe, baada ya ni wewe tulikuwa tuna project ya kufanya nyimbo nyingine ya kutoa nyimbo nyingine. Nadhani katika mipango hiyo ambayo alikuwa anataka kufanya nyimbo nyingine ndio mauti umemkuta katika kipindi kama hicho. Katika mazingira kwa kazi zinakuwa zipo. Ya kazi zipo lakini pole sana. Asante sana bro. Ingilia kati anza kurekodi. Unamfahamu vipi huyu bwana? Ni kitu cha